রাজ্য নেবে আপনার ছিল। Kama hivi lakini mimi naomba watuite watu wawili watatu, nani ya kudumisha ile michezo pale. Michezo ni mimi, ile michezo ni mimi. Kuna hii ziara, lakini kuna na kama utafanya mchezo pale wa mbio kushindana pale Kibirinzi, kama punda wanne au watano, nafikiri siku kama mtaika leo, basi kesho kubwa utashinda mpakuka, kwa sababu ni mchezo mzuri sana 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 sana. Kushindanisha punda kwa mbio lija kama hizi ya hii ni ziara, mtakwenda maradika yake maalumu, mavazi yake sio tunaotaka kufanya ziara, ni vazi vetu tutapata pesa, tukapata uniform maalumu, tukajulikana nasi. Lakini mashindano lazima nipate suruali yangu ya kazi. Hapo utajua kama kweli jamani, hili jambo si la mchezo, na ni furaha iliyoje wakati utapona. Na wale punda kama utapata hawa wanaokwenda mbio hasa mule nje mule katika kunini, wana nyimbo za anaweza kunguruma mpaka ukaona yule bwana mtu, jamani, yule atatafuna. Lakini punda yule hatafuni mwenyewe, amenika ni nyimbo zake tu wakiwa safarini. Na ziara ni kama hii tuliofanya leo. Lakini kuna kitu hapo zamani, ninapokumbuka ule wa Kibirizi, ilikuwa kuna mashindano ya punda. Hata kama utuulize hasa utapata hapo kwa wajina wao wakumbuka kile mazoezi yanaikwa punda wanakwenda mbio, hata kuoneshana kama hawa punda ni wanyama wa kazi rasmi. Yani mmoja nani atakaye kupata ufasi kushindana kwa mbio kama tukumbuka, na kama iko sile sile hiyo kidogo ile michezo na kitu cha zamani kidogo, lakini ilikuwa ni kushindanisha kwa mbio. Bwana anaondoka punda kama duru tatu, na lazima atapatikana na mshindi, na huyo watatu basi ukenda uta, kama ilipani zawadi basi na yeye utampa zawadi, kwa sababu jihada aliyopata. Maana angangi akiingia katika panda pohusika pale, basi utafutia kama waliongea pamoja, kwa sababu hawa punda ni watu, ni wanyama ambao wanatembeza kwa harakati katika ziara.